Karibuni wanahabari wenzangu katika mkutano huu ambao kwa asilimia kubwa ni kama vile wenu nyie zaidi. Lengo la mkutano hii ni kuhakikisha tunapata kile ambacho walimu na manahodha wamekuwa nacho kuelekea maandalizi ya mchezo wote ule wa ligi kuu. Tutakuwa tukifanya hivi hapa Dar es Salaam lakini pia hata mikoani. Kwa hiyo mwanahabari yote ambaye atakuwa amesafiri kwenda mikoani kwa ajili ya kufanya coverage ya mechi yote ya ligi kuu, basi asisite kuhitaji kufanya mazungumzo na kocha pamoja na manahodha wa timu ambazo zitakuwa zinacheza huo mchezo husika. Kwenye mkutano huu wa leo, kwanza kabisa tutaruhusu maswali matatu kwa kila mzungumzaji, lakini pia nisisitize kwamba maswali hayo yanatakiwa kuwa yanahusiana na mchezo unaofuata. Huu ni mchezo kati ya Young African Sports Club na KMC ambao unatarajiwa kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibuni sana, na kwa kuanzia tutaanza kuzungumza na nahodha wa Young African Lamine Moro ambaye atatueleza kwa upande wa wachezaji wamejiandaaje kuelekea mchezo huu. The league is back again. I think we are ready. We are ready in camp, because if you look at what happened before the break, people was talking, hey, the fire the coach. So I think no, there's nothing. Something, you know, football, it happened. Sometimes, like, you can meet someone like the way the coach come and he went, this one come. We are like materials, you know. Everyone will come work with us, and we are ready to work with everyone, any coach who will come. So I think we are good motivated. There's nothing like, maybe they say, we hear like people are talking like they have given up already. In life, you can never give up like that. It's difficult to defeat someone who never give up in life. And I think we are ready for the rest of the game that are coming. And then tomorrow we have a tough game. But since me, I come in Tanzania, I never play an easier game here. Every game is a tough for me. So I think we are ready for them. Juma Mwambusi, bila shaka wanahabari watakuwa wamemisi kukaa vikao vya aina hii na wewe. Ni muda mrefu kidogo. Huu ni mchezo wako wa kwanza tangu umerejea tena kwenye klabu ya Yanga, mchezo wa ligi kuu kwa maana ya mchezo rasmi wa ligi kuu ya Vodacom. Tuna uhakika kwamba wewe mchezo huu unautazama kipekee tofauti na vile sisi tunautazama. Tafadhali share na sisi vile ambavyo unauelekea mchezo huu. Kikubwa kama kwanza kabisa kumshukuru Mungu awali ya yote kwamba tuko na afya njema, na ni kweli kesho tunaanza kucheza na michezo yetu iliyobaki, tukianza na KMC. Ni mchezo ambao mimi nimeuangalia, tulicheza awali tukapata matokeo, lakini tunajua wanaingia kwenye uwanja wetu wa nyumbani Mkapa. Sisi tumejiandaa vizuri kama alivyosema kapteni wangu kwamba wachezaji wamejiandaa vizuri, tumeandaa kiufundi. Tunakwenda kesho tutacheza mpira sio wa kuja kukaa nyuma sana. Tutacheza mpira wa kushambulia, na vile vile tukiwa na tahadhari kabisa kwa timu ambayo tunacheza nao, tunajua itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumeka katika mazingira yote kwamba lazima tucheze kushambulia tuweze kupata matokeo, na tuweze kuwapa wana Yanga kile ambacho wanataraji kutoka kwa timu yao. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tumejiandaa. Kama mimi mwalimu nimefanya kazi yangu kubwa, kesho itakuwa wakina Lamine pamoja na kikosi chao kwamba wakishe ndani ya uwanja sasa yale tuliyokuwa tunaambiana katika mapumziko na mazoezi tunafanya wanayatumia kesho. Tunajua KMC ni timu yenye ushindani, iko katika nafasi nzuri za ligi. Kwa hiyo ni timu nzuri, sio ya kusema nini, katika timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu zina upinzani mkubwa sana, especially hata zinapokutana na Yanga. Lakini sisi tuko tayari. Tumelijua hilo kama alivyosema kapteni wangu kwamba toka amefika Yanga hajai kuona mechi nyepesi mbele yake. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba ni kweli. Hali kama hiyo ndio inatukomaza kuonekana timu kubwa. Na timu kubwa lazima uhakishe unadhihirisha ukubwa wako, ubora wa wachezaji na wadhihirishe ndani ya uwanja. Kwa hiyo captain amenihakikishia pamoja na wachezaji kwamba wako tayari, na mimi kama mwalimu nasema tuko tayari. Yote tumezingatia katika nyanja zote kwamba nia na mazumuni sisi ni kupata mchezo ule, ni kupata matokeo mazuri, kushinda. Ndio nia yetu kubwa na lengo kubwa sana ambalo hata wanachama wetu wana Yanga, wananchi wanategemea hivyo. Na hayo mapungufu kazi yangu mwalimu na benchi langu ndio kubwa sana. Tunafanyia kazi, tunapita. Kwa hiyo uhakika ni kwamba njooni kesho uwanjani tuone mabadiliko yaliyofanyika. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu mpaka training leo tumetoka mazoezi, wachezaji wote wako katika hali nzuri. Kwa hiyo itawapa nafasi sasa benchi la ufundi, walimu,
kuchagua ni nani aanze katika mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwenda kupata alama tatu katika mchezo wa kesho na naamini tutazipata kesho. Na kwa upande labda wa wapinzani wenu Yanga, mnaonaje kwa kipindi hicho ambacho mmekuwa kwenye season fupi ya mapumziko takriban wiki kama mbili hivi, na nini kwenu ambacho mmekifanya mkiwa mnajua kwamba baada tu ya kutoka kwenye mapumziko mnakwenda kutana na tough game ambayo ndio hiyo ya kesho, na wapinzani wenu mnaonaje? Kwanza lazima tukiri kwa sababu Yanga ni timu kubwa kwa nchi yetu na kwenye ligi. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunaamini tunaenda kucheza na timu kubwa. Lakini ndani ya pichi tutakuwa 11 kwa 11, nadhani zile yale maandalizi na zile game plan za kila mwalimu alioandaa sehemu yake ndio zitaenda kutoa matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwenda kupambana na kupata matokeo. Tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa, lakini hatuwezi kuogopa na naamini tutakuwa 11 kwa 11. Kwa hiyo ambaye atakuwa na effort zaidi ya mwenzake atapata matokeo. Mchezo huu kwako wewe unautazamaje? Acha kwanza, kama alivyosema kapteni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kambi yetu ya mazoezi watu wote tuko salama kabisa. Tuko na matayarisho mazuri kuona kwamba tunaenda kucheza mechi kubwa na mechi ya heshima. Na pia hii ni mechi ya kisasi kwa sababu mechi ya kwanza walitufunga wana sisi. Slogan yetu tokea tukiwa kwenye kambi yetu ya mazoezi, timu bora waifungwe mara mbili na timu moja. Kwa hiyo tumejitayarisha vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania hii mechi na tunaenda kupata point. Japokuwa tunajua kabisa tunacheza na timu kubwa, timu ambayo ina international player. Kwa hiyo tunawaheshimu kama alivyosema captain, tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi wala hatuwahofi. Tumejitayarisha, tuna plani yetu ya kuona kwamba tunaenda kupambana, tunapata point tatu. Ah, mwalimu anasema timu bora haifungwi mara mbili na timu moja. Maswali matatu kwa Habib Kondo. Hatuiogopi Yanga kwenye njia zote, kwa sababu mpira sio kama ngumi kwenye boksa. Bondia mwenzako akiwa mkubwa utamheshimu kusema kwamba huyu namuogopa kwa sababu anaweza kukua, lakini mchezo wa mpira hamna mtu anakufa kiwanjani kwa kucheza mpira. Kwa hiyo Yanga tunaogopa, Yanga tuwaogopi, tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa na timu ina international player wengi. Tumesema sasa hivi inaongoza ligi, ni timu bingwa mara zote huko inaojitambia kabisa katika nchi. Ndio maana tunawapa hiyo heshima, lakini hatuwaogopi. Sisi tumejitayarisha vizuri kama captain alivyosema, ndani tutacheza 11 kwa 11 na sisi tuna game plan yetu, tuna approach yetu ya mechi. Kwa hiyo tunaamini kabisa dakika 90 ndio tutatoa maamuzi ya mchezo. Swali la pili kwa mwalimu Habib Kondo. Jamani, hamna mtu mwingine? Tufuate. Haya, twende. Mwalimu Mkwasa sasa kwamba kesho atakwenda kushambulia na hata za kupata basi. Je, nini kwenu? Approach nini kwenye mchezo? Hiyo ni plani yao ambayo wameisema, lakini sisi game plan ni silaha, tuwezi kuweka wazi kwenu nyinyi watu wakaifanyia kazi masaa ya kuendelea katika mchezo. Sisi watatuona kwenye dakika 90 tumekuja kufanya nini katika kiwanja. Tuna plani yetu, kwa hiyo tutaliweka wazi tukiwa kiwanjani, sio leo kwa waandishi wa habari, kwa sababu tukiweka wazi leo watu bado wana time ya kwenda kuifanyia kazi. Swali la mwisho. Sawa. Mwalimu, mchezo uliopita ulionekana kutoridhishwa na maamuzi ambayo mchezo ume na kucheza vipi, hata msemaji mara nyingi alisema kwamba mchezo ume umeruhumiwa. Mchezo ume waandaa kwa wachezaji wako ni kuhakikisha kwamba wakubaliana na kile ambacho waamuzi wanataka. Labda nitoe maelezo kidogo. Masuala yanayohusu maamuzi hayahusiki kwenye kikao hiki. Tunazungumzia vitu technical tu. Swali la mwisho kwa kocha Habib Kondo. Asante sana mwalimu, tukutakie maandalizi mema. Shukrani, kazi njema.